Prima cosa. Io Va la tu a collezione te. di volume più e I love to improvise. Yeah. Asanteni sana kwa kufika hapa kwenye conference ya Taka Sifuri leo. Mimi ninaitwa Ana Rocha, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la serikali linaitwa Nipe Fagio. Na sisi leo tunapokea wageni wa dunia nzima hapa ambao wamekuja kwa ajili ya kujadiliana mambo ya Taka Sifuri, kuonyesha kazi wanazofanya kwa kila nchi wanazotoka na pia kutia moyo kwenye Taka Sifuri hapa hapa ndani ya Tanzania. Sasa ningependa kuonyesha hapa wageni wetu. Kuanzia hapa kushoto yangu kuna Mheshimiwa Mahmoud Mussa, meya ya Zanzibar, ambaye yupo hapa hapa. Kulia yangu kuna John Morton, ni director ya Benki ya Dunia hapa Tanzania. Alafu kuanzia pale kuna Niven Reg, yule pale mwisho kabisa, Niven Reg, ambaye ni coordinator ya GAIA Africa. GAIA ni Global Alliance for Accelerator Alternatives. Anayefuata hapa ni Jack McKibben, yeye anafanya implementation ya zero waste kwa Europe. Alafu anayefuata ni Marcel Howard. Pia ni program manager kwa GAIA Marekani na Canada. Alafu anayefuata ni Magdalena Donoso, ambaye anasimamia gari ndani ya Amerika ya Kusini, na hapa Froilan Grate, ambaye anasimamia GAIA na Taka Sifuri ndani ya Asia. Sasa nawashukuru sana kwa kufika leo. Sisi tutaongea kuhusu Taka Sifuri na kuhusu Taka Sifuri ndani ya Tanzania, pamoja na ushirikiano wa taasisi ya nchi mbalimbali kwa kutekeleza Taka Sifuri, kuhakikisha kwamba sisi tunapata maisha safi na sisi pia tunapata afya nzuri kwa wananchi wote. Aha. Sasa ningependa kumuuliza Mheshimiwa Mahmud Musa, meya ya Zanzibar hapa, swali moja. Mheshimiwa, kwa nini umeamua kuanzisha Taka Sifuri ndani ya Zanzibar na kuongoza Taka Sifuri ndani ya nchi? Asante sana. Asante sana mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hii ya taka sufuri ambayo iko hapa Dar es Salaam. Mimi jina langu kama ambavyo umeambiwa, jina langu naitwa Mahmoud Mohamed Mosa, ni mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya serikali za mitaa kwa upande wa Zanzibar. Mama Ana hapa aliniuliza swala kwamba kwa nini tumeamua kuingia katika swala la taka sufuri. Ndiyo, tumeamua kuingia katika swala la taka sufuri kwa sababu ya kusafisha mji wetu. Unajua, kwa upande wa Zanzibar, tokea rais wetu mpya ameingia madarakani, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika hotuba yake ya mwanzo ambayo aliitoa ndani ya baraza la wawakilishi, alizungumzia suala zima la kwamba haridhishwi na hali halisi ya uchafu ndani ya mji. Sasa nikiwa mimi kama mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, ile ilikuwa ni slogan yangu ya kuikamata na kwenda nayo, nihakikishe kwamba tunakwenda tunafika pahala tunaondoa lile tatizo ambalo tunalo ndani ya Zanzibar. Ndio katika mahangaiko yetu
Niliwahi kualikwa kikao safari moja South Africa, nilikwenda katika masuala yetu ya kikazi, nikakutana na wenzangu kule akiwemo nani, kaka yangu bwana Mwamfipe ambaye ni meya wa Dodoma. Tulipokaa kuzungumza mambo mbalimbali, mwisho wa habari akanambia, sawa, nimesikia matatizo yako, na katika njia ya kunisaidia kafanya utaratibu wa kuweza kupata mawasiliano na Mama Ana. Sasa tulipopata mawasiliano na Mama Ana, Mama Ana yeye anashughulika na swala zima la Nipe Fagio. Tukaanza mawasiliano, tukaomba kuonana naye. Bahati nzuri tukamwalika akaja Zanzibar, na sisi tukajialika tena tukaja bara, tukakaa kuzungumza mambo mbalimbali. Mama Ana akatufahamu. Baada ya kusha kutufahamu, Mama Ana akenda mbali zaidi, akaweza mpaka kutuharamia sisi kama upande wa Zanzibar kuweza. Kwanza alinichukua mimi akanipeleka pahala ambapo hali halisi zinaoana, alinipeleka Filipino, ndipo nikakutana na huyu bwana. Sawa, nilipofika pale Filipino nikaona hali yao inayokwenda, na mimi nikachukua ile idea nikaja nayo kwetu. Wakati nimekuja kwetu kuanza, unajua kuanzisha jambo si kitu chepesi, ni jambo moja gumu sana, lakini tumekuja tukaanza kurusishana, nikaona kwamba bado nakuwa sifahamiki kama mie katika swala zima la Nipe Fagio. Nikamrudia Madam Ana tena, Madam Ana nisaidie, wa watu tuwape taaluma sote, sababu mie kama mie nahisi kwamba nitakuwa sitoshi. Basi Mama Ana akanambia okay, wacha tufanye hivyo. Tukachukua jopo la vijana la watu kule kutoka Zanzibar, watu kama 15 hivi kama tulivyokuja leo, nikawaleta Dar es Salaam hapa, wakaja wakapata mafunzo ya wiki nzima kutoka katika kituo cha Nipe Fagio Dar es Salaam. Walipoondoka wale, wakawa wamenisaidia kwa namna kubwa kuweza kuibadilisha sasa Zanzibar kutoka pahala tulipo na kuelekea pahala ambapo panalengwa. Lakini Mama Ana akaona hiyo haitoshi, tukaja tukakaa pamoja, tukaona sasa kwamba kwa sababu inawezekana ikawa moja linalosababisha taka zinakuwa nyingi, kutokana na ile kwamba eneo taka zinazalishwa na eneo ambalo taka zinapelekwa ni mbali. Tukaja tukawaza na kuamua idea ya kuanzisha collection points katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mjini na Magharibi. Tukaanza kwa kupitia kwake Mama Ana akatujengea kituo katika maeneo ya Chumbuni. Hicho kituo kwa sasa kipo na kinaendelea na shughuli zake, lakini haikuishia hapo. Tuliplani kuendelea na vituo vingine zaidi 6 ili tutakapoweka collection point katika maeneo, suala la taka litakuwa limefikia pahala ambapo itakuwa tena si taka kama uchafu. Taka vile vile tulikubaliana kwamba kuzigeuza kuwa ni resource. Kwa hiyo tumeanza katika kituo cha Chumbuni kwa sasa, na tayari production inaendelea sasa hivi zaidi ya miezi 6 mpaka 7 katika maeneo ya Chumbuni, na nashukuru kwamba watu wanaanza kuelewa. Katika ripoti yangu ambayo jana niliisoma, nilisema pale kwamba asilimia karibu 82 sasa hivi ya wanachumbuni wamepata uelewa na taka wanazitunza katika utaratibu ambao tunakubaliana. Kuna asilimia kama 18 tu ndo bado tunaendelea na kusomesha pamoja na kutafuta mustakabali ulio mwema, ili hatimaye sasa isiwe Chumbuni tu peke yake, the whole Zanzibar tunaitaka iwe hivyo. Na ndio maana hata katika kikao hichi ambacho tumekuja hapa leo, toka jana tuko hapa, alipotoa mwaliko kwamba kutakuwa kuna mkutano wa kumza, tukakubaliana kwamba nataka nichukue uwakilishi kwa Zanzibar nzima, kila eneo tupate mtu aje kusikia mwenyewe, apate uzoefu na aweze kuona kuna vitu ambavyo vitaweza kusaidia kwa maslahi mapana ya Zanzibar yetu. Ndio tumekuja hapa na wawakilishi wa maeneo karibu Zanzibar nzima wako hapa, wamekuja kuona, kusikia na kuweza kupata vingi katika discussion ambayo leo mchana asubuhi tulikuwa tunaifanya pale. Nafikiri wengi mlishuhudia namna ya mwamko ambao wenzetu walikuweza kupata, na hatimaye wakaweza kuona kwamba kumbe ilikuwa tunapata tabu katika siku zote. Hii ndio njia mwafaka ya kwenda. Kwa hiyo wale waliokuwa wamekuja, uwakilishi ule wa watu 14, 15 walikuwa pale, wamekubaliana na hoja ya taka sufuri, na wako tayari wakiondoka hapa wanarudi Zanzibar kwa ajili ya kuanza tena kwa kasi mpya, nguvu mpya na ari mpya, kuhakikisha kwamba Zanzibar Zero Waste inaendelea na inafanya kazi Zanzibar. Asante. Sasa kwa leo, tangu jana
tuna watu wa dunia nzima ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na kuonyesha kazi wanazofanya ndani ya Taka Sifuri. Taka Sifuri ni kazi ya ushirikiano. Sasa tukitaka kuboresha maisha yetu, hakuna mtu ambaye anaweza kuboresha maisha peke yake. Ni lazima tuboreshe kwa pamoja. Hii ni sababu tuna watu wengi hapa ambao kila mmoja amekuja kujifunza na kila mmoja amekuja kufundisha pia, kwa sababu kila mmoja ameshaanza kwa nchi mbalimbali kufanya Taka Sifuri. Sasa hapa tulijadiliana kuhusu sera. Kwa mfano, tunahitaji sera gani, tuweke sera kwa njia gani kwa kuhakikisha kwamba Taka Sifuri inawezekana. Tulijadiliana kuhusu plastiki kwa sababu ni tatizo kubwa ndani ya takataka. Tulijadiliana kuhusu taka ozo, pia tunaweza kufanya nini kwa kutengeneza mboji na kuhakikisha kwamba hatuhitaji kusafirisha taka ozo kwenda kwenye dampu. Na mambo mengi tuliongea pia mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hatuwezi kuongea takataka bila kugusa mabadiliko ya tabia nchi. Mambo yanafanana, yanaendana pamoja. Sasa ni mkutano wa ushirikiano hapa, na hapa ningesema pia kwa kuongeza kwa Mheshimiwa Meya hapa ni kwamba ndani ya Tanzania, sababu sisi tuna mafanikio makubwa na tuliongoza mpaka sasa hivi, tunaongoza ndani ya Afrika, tunaongoza mfumo wa Taka Sifuri, na hata mwaka jana kuna watu wengi pia ambao wamekuja kujifunza kutoka kwetu na kusambaza Taka Sifuri ndani ya Afrika. Na sababu ya mafanikio ni ushirikiano, na hii meza inaonyesha namna ya ushirikiano, kwa sababu kuna watu wa serikali ambao wanatoa nguvu sana, kuna watu wa Benki ya Dunia ambao wanatoa nguvu sana, kuna watu wa nchi mbalimbali hapa ambao kila mmoja amegusa Taka Sifuri ndani ya Tanzania, ametoa ushauri, ametoa nguvu, ametia moyo. Wakati sisi tunakuta changamoto, wametusaidia kufika eneo, kupita na kwenda mbali. Sasa Taka Sifuri kwa kweli ni ushirikiano, na wanajamii wenyewe wako tayari, kitu ambacho kinachotoa raha hapa ni kwamba wanajamii wako tayari. Sasa sisi tukifanya kazi vizuri na tukiweka mambo sawa, wanajamii wanapokea na wanaenda. Na tukimaanisha Taka Sifuri, ngoja ni pia nifahamishe kwamba tunaongea mfumo mzima wa udhibiti taka. Maana yake kwamba kuna wakusanya taka ambao ni ushirika, wanaenda wanapita kwa kila kaya kwa kuchukua takataka zao na kuhakikisha kwamba wametenganisha taka ndani ya nyumba pale kabla ya kupata huduma. Alafu wanaenda wanachukua takataka wanapeleka kwenye kituo maalum, hii collection point, akasema tunasema material recovery facility, na kila mtaa na collection point yake, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vingi tunafanya bila kutumia usafiri, bila kuongeza gharama, bila pia kuzalisha hewa chafu. Sasa hapa ni maana ya Taka Sifuri. Sasa ni pamoja naweza. Maswali mazuri sana. Sasa nikisema kwa nini, mara nyingi wakati tunafikiri udhibiti taka na watu wa serikali wakifikiri udhibiti taka wanafikiria mfumo wa nchi mbalimbali. Mara nyingi nchi wana pesa kuliko sisi kiasi kikubwa. Sasa watu mara nyingi wanafikiri magari makubwa, wanafikiri tutengeneze barabara, tutengeneze vitu vingi. Hapa wakati tumeanza Taka Sifuri Tanzania, tulienda kuangalia hali ikoje, sasa sisi tunaishi kwa njia gani, na tutengeneze mfumo kwa njia gani, mfumo ambao unafaa ndani ya nchi. Hii ni sababu mafanikio ni makubwa hapa. Sasa kwa nini hatujasambaza kwa dunia nzima, kwa nchi nzima? Hata kwa dunia nzima tunataka pia, lakini hatujasambaza kwa nchi nzima mpaka sasa hivi, kwa sababu kuna ushirikiano, kuna kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu ya kutosha,
kama wa serikali pia wanaona mfano ya nje, wanaona mfano wa ndani, wanaona kweli nafaa, matokeo yanaonekana. Sasa kwa miaka tangu miaka 2019, sasa ni miaka mitano na zaidi, sasa hivi tulikuwa tunaonyesha kama mfumo unafaa, kama vitu viko sawa, kama watu wako tayari, kama wananchi wako tayari. Sasa hii ni sababu kwa ndani ya conference hapa, ndani ya jana na leo, sisi tumepata kwa mfano Meya Zanzibar na watu wote wa Zanzibar wameenda juu, wamesema sisi tunasimamia, tunahakikisha kwamba taka sifuri inasambazwa Zanzibar. Kuna watu wa Dar es Salaam hapo wa Benki ya Dunia pamoja na Kigamboni, Kinondoni, Temeke, Ubungo, na nimesahau nani, Kinondoni, Kigamboni, Temeke, Ubungo, Ilala, wote walikuwepo pia pamoja na Dar City Council, walikuwepo wote kwa kusema sisi tunahakikisha kwamba taka sifuri inasambaza Dar es Salaam nzima. Kuna watu wa Arusha ambao sasa hivi wameenda pale, wamesema sisi tuko hapa na tunabeba taka sifuri ndani ya Arusha. Na ndani ya hapa kuna watu wa Mwanza na kuna watu wa Tanga pia ambao wamekuja kwa kuanza, wanataka kuanzisha taka sifuri Tanga na Mwanza. Sasa ninasema ni hatua kwa hatua, tunaenda hatua kwa hatua, lakini hapa na hapa hujaza kibaba, tutafika tu na tunahakikisha kwamba itasambaza nchi nzima. Imetosha. Haya, tuendeni kwenye English. Hai. Sababu wao hawasikii. Now we can go, yeah. All right. Okay. Asante, Anna. Asante, Honorable Mahmoud Mussa. So now we're going to move to the English part of the press conference. Delighted to have some of my colleagues from GAIA here. I'm Niven Reddy, the Africa Regional Coordinator. I'm from South Africa. I think first up, let's, Anna's already introduced everyone. So, and I think it's really fascinating, the idea of exchange and experience sharing. So maybe Froy, let's go to you. We had an incredible exchange where officials from Tanzania visited the Asia Pacific region, very similar countries having islands and mainlands, and waste issues in the global south being quite common. What is the meaning of that exchange in terms of scalability and building alliances within broader zero waste implementation? Samahani, sisu ngumsi teshwali. Apologies, I don't speak Swahili, but thank you for having us here. First, it was a great honor to host Mayor Mussa and a few other folks from Nipe Fagio to visit the Philippines and see how zero waste is being implemented in many cities and islands in the Philippines. The exchanges that we had between Tanzania and the Philippines are just one of the many great ways that we're able to harness the knowledge, the experience, and the learnings that we each had. Having been part of that exchange, what I realized was that there's so many things that is common, you know, between Zanzibar and Sikihor, for example. Both are amazing islands. Both are facing the same issues with waste. And both offer opportunities for each other, you know, to identify their learnings from their experience and build on that. Because I think that's the beauty of the movement that we have here, is that we get to learn from each other and we get to highlight each other. The second importance of that is those exchanges serves as affirmation for the good things that are happening. No, and we are excited, for example, to be here in Tanzania and see the amazing work that's happening in Dar es Salaam, in Zanzibar, and Arusha, because one, again, it's a space for us to learn as well, but also we hope that implementers from the Philippines, city officials of the Philippines visiting you,
and seeing how you're doing it would in a way inspire you further to continue the amazing work that you're doing and maybe continue that space of learning. So for GAIA, for many of us, we hope to continue this. We hope it doesn't end in this conference. We hope that the communication would continue and the learning exchange would continue, because now that Tanzania is doing amazing work, I'm sure other places in Africa and in Asia would have many things to learn from your experience here. So Mayor, I hope that someday you would also be hosting other officials from Asia and Africa to learn how Zanzibar has moved forward with their zero waste work. Thank you, Froy. I think it's okay. Thank you. I think that's really insightful, looking at the similarities. And I think there's quite a lot of similarities between Latin America and Africa as well. So we have my colleague Magdalena here from Chile. Magda, how do you see some of these similarities between our two regions in how zero waste is being implemented? Thank you, Niven, and thanks, Tanzania, for hosting us. There in Latin America, we understand waste initiatives as community-led and people-centered. I believe that is something very cross-cutting in the zero waste arena and strategies. But there are particular similarities among our regions that are, I think, are important to highlight. Working in order to find solutions together with local and national decision makers is a key strategy to tackle those challenges. One thing that I think is critical is that that has to be in our regions hand to hand with waste pickers communities. They are the ones that have been doing the job for a long time, unrecognized and unpaid. And we have a very strategic relationship with them that I think is very similar to what happens in here in Africa. So I believe that that is one of the main aspects. In a region, also, we have an important presence of indigenous peoples in our region. And we think that they provide a worldview and traditional uses closer to the systemic and holistic dimensions that zero waste promotes. So that is a space of work that, again, we believe is very common to the way Africa is working on zero waste issues. And to finish, in terms of the commonalities, I believe, well, in Latin America in particular, there is one country that has identified nature as a subject of rights in the constitution, that is Ecuador. And therefore, we as human beings understand that we have the obligation to design systems that also care for nature. There is an important connection with that. And just to finish, I would like to mention that in the arena of the concerns that we have and that we really have to take to put attention on that, and the fact of being an international alliance of organizations and waste pickers that are working on waste issues, we believe that that can give us enough strength to tackle those concerns. That are related to, in general, the importance of understanding that we need a system change. We need to consume and produce in a less and in a different way than we have done it until now. And the extraction of natural resources from the south is something that is a big concern to all of us, and it's really related to zero waste. Finally. We are extracting things to produce things that we not necessarily need, and then we have to deal with that. And also the colonial trend of dumping waste from other regions to our lands is something that is of great concern for us, and it can really be a threat to the zero waste strategies that we are promoting. But overall, I believe that
the great commonality is that there is such a an amazing number of organizations, grassroots decision makers that are really taking this challenge of zero waste, that we are very hopeful of the future around that, and working together is essential. Thank you, Magda. It's really interesting, you know, in the midst of such diversity as a movement, that we have so many common threads that unite the way we work across regions around zero waste implementation. And I think just cross regionally, we've seen so many ways in which zero waste is implemented in a similar way. Even within Tanzania and East Africa, we're seeing a very ambitious block being built where not only is Tanzania championing zero waste in the country, there are other enabling factors around the sub-region where Rwanda has banned plastic, Kenya has taken some ambitious action. So starting to see a lot more regional collaboration and like ambition towards advancing zero waste agendas. So Jack, you know, I know in Europe, there's a lot of efforts regionally around the implementation of zero waste. Maybe you could share with us some of your experiences from Zero Waste Europe. Yeah, sure thing. Santi Sana, thank you for having us here. When I got off the plane at the airport, one of the first things you hear on the loudspeaker is, please do not bring a plastic bag into this country. And I was like, oh, it's good to be it's good to be here. So yeah, it's a pleasure to be in Dar es Salaam for this conference. At the EU level, we obviously have a legally binding legislative framework that provides harmonized goals and targets for all 27 member states. So for example, it's required that every government must recycle 65% of municipal solid waste by 2035. So what this means is that there are a huge range of diverse contexts, but we all work towards a shared mission and a shared goal. So that means that groups like Zero Waste Europe, the European chapter of GAIA, and our partners with cities and businesses, we want to make a difference, and it means that we can unite across borders. And whilst we have this framework at the EU, what you see, and I think this is particularly relevant in East Africa, is that there are sub-regions that work together, whether that's Scandinavian countries in the north, Mediterranean countries in the south. These sort of sub-regional groups share much more common cultures and values and languages. And that's where the biggest impact can be had in terms of sharing best practices and understanding too, both practically with workshops and trainings and legislative examples, but also motivationally, because sometimes it can be quite tough to continue working when the challenges seem to be getting tougher and never ending. So yeah, I wanted to end by just saying, I think the cross-regional work that we see in Europe and the sub-regional work allows our collective voice to be louder rather than if we acted alone. I think that's a really strong example that hopefully can be taken here in East Africa. I think there's a lot that countries here can learn from Europe, but importantly, there's a lot that European countries and cities can learn from here too. So maybe when the next visit in Zanzibar is organized, there can be a few European islands joining for it too. Wonderful. Thank you, Jack. And I think it's really important, you know, at a policy level, but also just the role of civil society and movements within zero waste implementation. Next up, Marcel from GAIA, US and Canada, and particularly talking about movements and the role of civil society and broadly environmental justice. How do you see the importance of environmental justice in the solid waste management sector? Absolutely. Thank you, Navan, and thank you, Santa Sania. Thank you for hosting us here in Tanzania. It's a beautiful country. It's so good to be here. Yeah, it's a great and very important question, Navin. You know, I think from a U.S. and Canadian standpoint, you know, I think we have to remind ourselves that zero waste practices are not new. We've learned and spoke about this throughout the International Zero Waste Cities Conference so far, about some of the direct experiences of zero waste. And you know, I think it's important for us to remember that cultures across the globe have been practicing zero waste for generations and successfully as well. And it's really the colonialism and capitalism that can be credited with creating the existing waste and climate crises that we're currently dealing with. And that's why environmental justice to us is so important. You know, EJ really works to dismantle these structures that have really put greed and profit
before human environmental health. And you know, if we're real about addressing our waste and climate crises, then we need systemic change, right? And that needs to be from the ground up, and that involves bringing everyone to the table. You know, we're not going to fix our climate and waste problems by just supporting the few. We know that's what's gotten to us. That's what's gotten us in this place in the first place. So we really have to support the many and ensure everyone has the ability to contribute to our overall success, or else we're just fighting a losing battle. And EJ really ensures that this is our reality. So for us, EJ is super important, especially as we continue to scale up zero waste systems moving forward. We're not going to be successful without it. Thank you. Thank you, Marcel. So we are at day two of the International Zero Waste Cities Conference, and we had a really packed day yesterday. And one of the interesting things that came out is we heard a bit about the World Bank would be making a commitment to start funding zero waste initiatives in Tanzania to build upon the incredible work that Nipe Fagio had been championing in the country. So I'd like to invite John Morton from the World Bank in Tanzania to talk a little bit about the opportunities for zero waste implementation that led to all municipalities in Dar es Salaam, Dar City Council, and Porog, together with the World Bank, committing to zero waste implementation. First of all, I just want to highlight the fact that in Africa and globally, much of the population of the world will start living in cities, and it'll be growing fast. And zero waste is an important element to sustaining these cities, but also the benefits these cities have, accentuating them. So you have, it creates jobs. It reduces the impact on land as well as climate change, which is affecting us very significantly, as people in Dar es Salaam noticed this last year. And it also reduces the costs and improves the ability of local governments to deliver solid waste services. In the context of Dar es Salaam, there's been a lot of work and discussion on solid waste over probably the last 10 years, to how to improve the system, how to work things along. There's been pilot projects as well as more significant projects put together. We're finally at a point where the government of Tanzania has requested money through both the World Bank and the government of the Netherlands to invest in the solid waste system in Dar es Salaam. And an important part of that will be scaling and implementing zero waste within the context of Dar es Salaam. The work that Nipe Fagio did in piloting this shows a system that can be cost efficient, that can provide jobs, can reduce waste and improve, reduce emissions from waste in Dar es Salaam. And the idea that what we're committing to and what we're working to with the government to do is to try to see how this can be scaled, both within the context of the Mzumbazi Basin Development Project and the Dar es Salaam Metropolitan Development Project Phase 2. And it's super exciting to be here to be able to announce that and to be working with the government to do that. Thank you to all of our speakers. We are at the end of our questions for the panelists. If we have a few minutes to take any questions from the audience, if we have any. All right. Well, thank you so much, everyone. Thank you for joining us. And to those joining us on the live stream, thank you as well for joining. At 2 p.m., Mr. Humphrey Kanyenye will be here if the media has any additional questions for him. Thank you. Oh, sorry, a group photo.
Take it up. Yeah.